Mambo vipi Mtanzania? Karibu kwenye mini bus Buzz Pops na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema kuna maana gani kuwa kiongozi? Na je, nani anaweza kuwa kiongozi? Tuingie mtaani kusikia maoni ya wananchi. Tunategemea tunajua kwamba hapa uongozi upo utawajibika na hili. Kutokana na hali yenyewe kwanza ngumu ya maisha au sio bwana na huduma muhimu atupate kama sisi wananchi. Mtu wa kawaida anaweza. Naona na viongozi wapo. Cha kufanya ni kushirikiana. Unajua mioyo ya binadamu imetofautiana. Kila mtu ana moyo wake. Wapo kwenye jamii lakini mpaka wao ni wajulikane juu. Hiyo ndio inakuwa changamoto kwao. Sasa unaposema kwamba kila mtu ahamasike kuwa kiongozi yeye kama yeye kabla ya kuwa ajaongozwa na mtu mwingine inakuwa ni vigumu kiukweli. Tena ukiangalia kama sisi maisha yetu ya ulimwengu wa tatu. Wengi tunakuwa tumekosa yale malezi ya kutufanya tuwe viongozi tangia wadogo.